Habari za John. Karibu tena kwa muda huu wa utabiri wa hali hewa kutoka mamlaka ya kitaifa ya utabiri wa hali hewa pamoja na Television BC na mimi Makumbo Badi, mtangazaji wako wa hali hewa Lalewa. Ripota kutoka mwasemu za nchi yetu ndio kwa yajua kuchomoza pamoja na mawingu na mvua kuendelea kunyesha lashasha mwasemu mbalimbali za nchi yetu. Ripota tulipata muda asubuhi saa 3 kutoka mwasemu za ile Kasese, Masinde, Kampala, Suruti pamoja na Arua, ilikuwa ya mvua kuendelea kunyesha. Vipimo ile Kasese vilikuwa vya 16.2. Sehemu za Masindi ilikuwa vya 2.1, 0.9 sehemu za ile Kampala, 0.5 sehemu za ile Suruti pamoja na 0.4 sehemu za ile Arua. Kuangalia sanamu za sate ambazo zilipigwa mwasemu za nchi yetu muda asubuhi, tulikuwa na jua kuchomoza pamoja na mwasemu nyingi za nchi yetu. Lakini sehemu kaili katikati mwa ziwa la Victoria tulikuwa na eneo ya mawingu. Muda wa asili eneo ya mbingu katikati mwa ziwa Victoria pamoja na sehemu za ile kuzunguza shoya India na kuongezekana na habari kuwa ya mvua kunyesha muda wa asili. Vipimo kutoka mwa sehemu za Kampala tutaendelea kuangalia muda wa kesho. Sehemu nyingine ndio kuwajua kuchomoza pamoja na mimi na mvua kunyesha mwa sehemu za ile magharibi la nchi yetu. Hebu tuangalie hali hiyo ilikuwaje. Ilikuwa kwa sababu kwa mpunguko wa shilingi za juu za centena pamoja na maskalin, kupunguka kwa sababu ya kuongezekana kwa shilingi za chini ile kwa zua la Atlantika pamoja na kwa bara la India. Kwa hiyo mkana mvua inaendelea kuteremka sana kusogea ufamu wa sehemu za nchi yetu na tuna mvua kuendelea kunyesha masehemu mbalimbali za nchi yetu. Hebu tuangalie kesho asubuhi. Itakuwa mvua kunyesha lashasha mwasemu za ile kuzunguka ziwa la Victoria. Sehemu nyingine zote itakuwa jua kuendelea kuchomoza pamoja na mawingu. Muda wa asili itakuwaje? Itakuwa mvua kunyesha lashasha mwasemu nyingi zote za nchi yetu. Sehemu nyingine kama ile kuzunguka ziwa itakuwa jua kuchomoza pamoja na mawingu. Na hila joto kuwa 27 ile mjini Kampala pamoja na sehemu zile Entebbe. Kaskazini mwasemu za ile Karamoja tutaje kuwa na joto la 30. 28 itakuwa sehemu za mashariki katikati pamoja na magharibi yote. Kuendelea kwenye vizoja kabali itaendelea kuwa jua kuchomoza pamoja na mawingu na hila joto kuwa 25. Wasafiri wa miji kadhaa Afrika itakuwaje? Itakuwa mvua kunyesha sana mwa sehemu za ile Lagos pamoja na sehemu za Bangui. Sehemu nyingine kama Addis Ababa itakuwa mvua kunyesha pamoja na radi. Kufika Nairobi itakuwa mvua kunyesha rasha na joto kuwa 22. Kuendelea sehemu za Cairo jua endelea kuchomoza sana na joto kuwa mka juu kuwa 40. Sehemu za Johannesburg itaenda kuwa baridi na joto kuwa 16. Hebu tuangalie miji kadhaa duniani. Endelea kuwa jua kuchomoza pamoja na masemu za ile Moscow na joto kuwa 30. Sehemu nyingine kama New Delhi nenda kuwa jua kuchomoza sana na joto kupanda juu kufika 39. Mimi nasema asante. Sote upata mambo mengine kutoka mwa mamlaka ya kitaifa ya utabiri hewa. Ukaweza kupata kwenye mtandao ambao umeonekana hapa. Tuonane kesho. Kwa heri jamani.